Raila Odinga anataka kuregesha, na ainuke leo pamoja na ndugu yake Uhuru Kenyatta ambaye yuko Mombasa leo, ainuke atangaze aseme mimi sitachukua bath 11 hadi 14, nimeacha kwa sababu ya wapwani. Joho naye aseme mimi sitachukua bath 7 and 8, nimeacha kwa ajili ya wapwani. Nasir ambaye anataka ugovernor naye aseme familia yangu kupitia Mercantile Cargo Terminal Operation Company tumeachana na zabuni zote. Uhuru Kenyatta naye asimame aseme mimi Uhuru Kenyatta nimewachana na New Terminal 20 na 21 na 22 zilizogharimu pesa za Kenya shilingi bilioni 90, nimeachana nazo. Ndio tutajua kweli wanataka kukomboa pwani. Lakini kwa hivi sasa eti mambo yatakomboa baada ya miezi 3, ngoma imeisha baba. Mshakula mtatapika baada ya tarehe 9 mwezi wa 8, wakati ambapo Hassan Omar atakuwa governor, wabunge wengi tutawabadilisha hapa, rais wa jamhuri atakuwa William Ruto. William Ruto ndiye atakaye turegeshea bandari ya pwani kwa wapwani. Kuna transition committee katika bandari KPA na MSC ambazo wataziachilia hizi bath zote na bandari kwa serikali yoyote ambayo itakuja. KPA inalazimishwa kulipa shilingi bilioni 7 za kununua mashine. Hizi mashine ni za kampuni za hawa mabwanyenye wameo walioteka nyara bandari ya pwani. Kwa hivyo Raila Odinga awache kutudanganya sisi wa pwani. Amejua amefanya makosa makubwa sana. Wabunge wake yeye ndiye alikuwa katika mstari wa mbele wakati ambapo tunataka kumfuta waziri mashari ya kazi. Yeye aliamrisha wabunge wake wote kupitia ujumbe mfupi wasiweze pitisha mswada huo wa kumfuta masharia. Wabunge wote wa ODM walikataa, na ndiposa bandari yetu ikahamishwa. Leo ana sura gani kuja kutuambia sisi wa pwani eti baada ya miezi 3 ataregesha bandari yetu? Hizo ni hadithi za Abunwasi, hekaya za Abunwasi, haziingii akili. Sisi wa pwani kupitia naibu wa rais William Ruto tutaregesha hiyo bandari, kwa sababu tunajua makatel ni nani.